hata si kuwahi sikia. Ati mwanaume kwa mwanaume. Utamu wa mwanaume unatoka wapi? Kwa mwanamke. Sasa ukiweka mwanaume kwa mwanaume kwa nyumba, wewe Ruto tu na akili zako na huyu kome. Eh? Utamu itatoka wapi mwanaume kwa mwanaume ama mwanamke kwa mwanamke? Bunga tipim. Tipim. Kazetuti ya leo asubuhi. Mimi sisemi jina yangu. Kazetuti ya leo asubuhi nimesikia hii mswada ya mwanaume kwa mwanaume, wanawake kwa wanawake inapelekwa wapi? Bunge. Na mimi ninaambia huyu mbunge wa ni Mabei ni Kaluma. Tuko Peter Kaluma, tuko nyuma yako. Na kwanza hata kabla ipelekwe bunge, mungeleta kwanza kwa wananchi. Tuthibitishe hata sisi. Na mimi ninasema ya kwamba hii mswada mimi hata sikuwahi sikia. Ati mwanaume kwa mwanaume. Utamu wa mwanaume unatoka wapi? Kwa mwanamke. Sasa ukiweka mwanaume kwa mwanaume kwa nyumba, wewe Ruto tu na akili zako na huyu kome. Utamu itatoka wapi mwanaume kwa mwanaume ama mwanamke kwa mwanamke? Akili zenu ni mbaya, tunawauliza. Mulikuwa mnasema Uhuru ni mulevi. Hata heri huyo mulevi mara 100. Nyinyi si walevi. Kwanza wewe Ruto ulikuwa unajiita wewe ni mwana mcha Mungu. Mcha Mungu. Wa wapi, wa saa ngapi? Ona saa hii venye Kenya unapeleka Kenya. Ona venye unapeleka Kenya saa hii. Na mimi ninaomba wananchi next 2027 muangalie sana ni wapi mtaweka kura zenu. Muangalie ni wapi mtaweka kura zenu. Musiweka kwa walafi kama hii ya Yuda hii. Yuda hii, ona Yuda bila wametusaliti. Msalaba iliyo salitiwa Yesu. Alafu nikasikia juzi kuna mama anatoka huko Laikibia. Aliongea vibaya sana wakati ambapo walikuwa wana launch wanafungua kiwanda ya viatu. Huyo mama anaambia ana support kulia sana mambo anayoongea. Tukitaka tutembee miguu chini. Anamsupport, anasema ya kwamba hapana, hapana pembeleza punda kwa mteremko. Azimio, sisi si punda wewe mama, wewe ni shosho wewe. Unaongea hiyo mambo mbaya mbele ya Wakenya. Wewe uko na watoto kwa nyumba? Na kama uko na watoto kwa nyumba na uko na nyumba wewe na bwana, wewe si mama wa kujenga, ushindwe sana. Wanabunge hoye. Hoye. Wanabunge hoye. Hoye. Leo tumekuja kulia machozi. Kweli ama si kweli? Kweli. Kitu ya kwanza tunaambiwa hii petroli yenye imeongezwa huko 97% inaenda kwa serikali. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Sasa hii 97% hii serikali yenye iko, si tuone huruma peke yake ichukua hata 10% surely. Kwa sababu tunanyanyaswa sana for sure. Na isitoshe, huu mheshimiwa ambaye anajiita Ruto alisema kuna bottom up. Bottom up wa Kenya wako wanaelewa bottom up ni nini? Si ni kweli? Yeah. Sasa hii umeanza kuona kwa vitendo na kwa macho. Kweli ama si kweli? Yeah. Angalieni surely. School fee sasa hii ukienda shule unaambiwa ati ni lunch navy. Na lunch navy yenyewe mtoto akuli na bado unafanya nini? Unalipa. Haya, unaambiwa affordable house. Hii affordable house ndio unaenda kukula kwako. Surely. Angalia sasa hii unga, uliambiwa tumepewa mbolea, bei ya unga itapungua. Maisha itakuwa ramstare. Nani aliwaambia hivyo? Sasa hii iko wapi? Wewe unga unanuanga pesa ngapi kilo moja kwako? Na unaweza kununua hiyo unga? No. Sasa hii bottom up inatupeleka wapi? Sisi kama wamama wa Manyata mumetukula mpaka umetumaliza. Hakuna haja sasa mtukule. Fanyeni hivi. Chukua tu hata kama ni risasi, piga kila mtu tukuachie hii Kenya mara moja na yes. Ama ukiona ni ngumu. Ninasikia uko prison watu wanakula mara 3 kwa siku. Kweli ama si kweli? Kweli. Sasa si wakuja tubebe sisi wote na twende na shift uko prison. Yes. Wabebe 1000 wapeleke leo. Wakule huko, kesho wachukue wengine. Kwa sababu kwa chakula ni free, hakuna kuhaso na hakuna stress. Na uchoki. Tumfanye hivyo.
kwa sababu sisi tushachoka kabisa. Ukienda hospitali zetu hazina madawa, ukienda mashule ni uchungu kabisa. Nani aliwaambia sasa ndio serikali ambayo tunataka? Wakenya tushachoka. Na tunaambia baba malipenye huko saa hii, ile maandamano yenye ulianzisha mimi hata sioni tokenye, mnaendelea kutoka hapo. Mnaendelea na talk na bei ya mafuta inafanya nini? Inapanda juu. Sasa ni talk gani yenye mnaongelelea na mlisema mnaenda kuongelelea maisha ya mwananchi wa kawaida? Mimi hapo sioni, kwa sababu kwenye imefikia sasa ni Mkenya ajitetee peke yake, hatuna serikali ya kututetea. Hata upinzani sasa tumeanza kuona haitutetei. Mbona wamenyamaza? Baba mbona unanyamaza? Hiyo toke yenye mnafanya hapo hivyo. Mmeweka bei ya mafuta hapo ndani? Mmeweka bei ya vyakula hapo ndani? Ama ni ubinafsi pia hata nyinyi mko nayo? Kama Wakenya hatutatetewa na baba. Na pia urais ambaye anajita hata sijui, asipoangalia Mkenya wa kawaida, sisi Wakenya wa kawaida tutatoka nje na tutajitetea na tutachoka na tuendi kuchoka kuanzia saa hii mpaka mwisho. Wacha tupige nduru hii hizi siku 14 peke yake. After siku 14 kama watu wa Manyata tunaenda kujipatia mwelekeo wa Nakuru Town West. Asanteni. Funga we. Kwa majina mimi naitwa Daud Bosire, mkaaji wa Nakuru West. Hongera mwananchi na Manyata. Kitu nimestaajabu sana ni kitu wanatuambia ati wanaume waone, wanawake waone. Sasa Mungu alifanya makosa kuumba mwanamke na mwanaume. Sasa wewe Ruto, wakati uliingia kwa uongozi ulikuwa unajiita wewe wewe ni mcha Mungu, wewe ni pastor, wewe ni ndugu ya Yesu. Na saa hii kwa nini umegeuka? Unataka kutufinya kabisa ati uoe mwanaume na mwanaume na mwanamke aoe mwanamke mwenzake. Hiyo sasa itawezekana kwa hii Kenya? Kitu mimi nasema hii kifungo walisema, kwa upande wangu mimi nasema mwenye anafanya hiyo kitendo anyongwe, si hata afungwe maisha, anyongwe kabisa. Na hata mwili yake isionekane, hata isipatikane, anyongwe kabisa. Kwa sababu hiyo ni kitendo mbaya, kwa maana Mungu vile aliumba inji, aliumba mwanamke na mwanaume, Adam na Eve. Kama Mungu alifanya makosa aumbe mwanaume na mwanamke, hapo ndio tungeelewa. Sasa kitu kingine tena, Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, mlikuwa mnasema mkiingia uongozi wakati nani Uhuru alikuwa kwa uongozi, mlikuwa mnalaumu kila wakati. Mnasema Uhuru ameongeza mafuta, Uhuru amefanya hii, Uhuru amefanya hii. Lakini hiyo gribu zote naona vile inarudiwa kila wakati. Kimani Ichung'wah, Lindi Nyoro, Rigathi Gachagua, mlikuwa mnabiga Uhuru vita usiku na mchana. Ati ameongeza mafuta, amefanya. Nyinyi inakuaje? Saa hii nyinyi ndio mnaongeza vitu mara 10. Mkiulizwa mnasema ni lazima. Mwenye anauliza mnataka kumtishia, mnataka kumnyonga. Kama mnataka kunyonga, si mnyonge sisi wa Kenya wote. Tuko tayari kukufa, kama ni kukufa tukufe. Kwa sababu kukufa tulikufa nini? Tulikufa kitambo. Kama mnatufinya hii bei ya vitu, hiyo ni kukufa, tumekufa tayari, watu wengine wamekufa. Hata wale wasee wenye mliandikia pesa za uzee, mliwafinya. Ile school fees watu sahi wanahangaika. Sasa mlisema vijana mtawatafutia kazi, wa mama mboga, vitu kama hizo. Hata watu wa boda boda, sijui mtaleta nini, sijui nini. Sasa hiyo vitu yote hadi mlikuwa mnapeana ya uongo. Sahi au watu walikuwa mlikuwa mnasema mtawasaidia. Sahi ndio wanahangaika, sio sahi ndio wanapiga watu ngeta. Sasa watu wakipiga ngeta, sasa wako na ubaya, kwa sababu hiyo ni njaa inafanya mtu anapiga pia mwenzake ngeta, kwa sababu wako na njaa. Sio kwa upendo wa mtu anapiga watu ngeta. Ni njaa, hiyo ni shida. Sasa mnaenda nje saa nje mnazunguka, mnasema hapa Kenya mnatengeneza. Sasa mnatengeneza nini na watu wanaendelea kukufa wako na njaa? Shida iko mingi. Enyewe mimi nasikia kilio ndani yangu kabisa. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnaingia kwa makanisa, mnasema mkiingia uongozi ukiinua Biblia juu kila kitu itakuwa nini, kasi itakuwa ya maasoras. Maasora ni Aden Ndwale, ni Kipchumba Murkomen, mama mboga, ni Isa Juma,
Ni ya mama wa huko kwetu Gizi. Yo mama anaitwa. Hata saa zingine hata saa zingine mimi hata saa zingine mimi majina yao inaenda. Sasa huyo nani wa nini wa Millicent Omanga. Hiyo ni mama mboga. Sasa ulitudanganya ati unatoa pesa ya Asora shilingi 500. Sasa 500 utanunua nini? Hiyo ni machokora ulipea hiyo 500 ama ni watu wani? Watu ambao wana akili. Asante sana. Mwingine anaongea.